Niko na bwana mmoja hapa ambaye yuko nyuma yangu anakuja si mwingine bali ni mheshimiwa Ababu Namwamba ambaye tuko naye hivi sasa ni mheshimiwa Ababu Namwamba. Habari ya leo mheshimiwa? Karibu sana. Tuko hapa. Leo naomba ujishikie mikrofoni mwenyewe manake hisia zako ni muhimu sana. Mheshimiwa, tupe hisia zako, bajeti umeionaje? Je, inawavutia wa Kenya ama ni ile bajeti tukoonyesha kwamba haya ndio mambo tumefanya tunahitaji, yani bajeti na ambayo inahusishwa na masuala ya siasa? Of course kwanza kusoma kwa bajeti mwezi wa March ndio badala mwezi wa June kidogo imekanganya. Aha. Ingawa la muhimu ni kwamba mwaka wa makadirio ya pesa haujabadilika. Nadhani itakuwa muhimu wa Kenya wajue ndio ya kwamba mwaka wa makadirio ya pesa bado ni July mosi ndio hadi June 30. Kumaanisha bajeti inaanza kutumika vizuri July. Yes. Hilo ni la muhimu wa Kenya wafahamu. Ndio. Kwangu mimi lile ambalo limenifurahisha zaidi. Naam. Ni kwamba tumeondoa ushuru kwa bidhaa zinazotumika na Wakenya wengi kama vile unga. Aha. Kwa sasa hivi wewe uwe unaishi Budalangi, Kibera, Kwale, aha, Mandera, ndio. Mzigo mkubwa donda sugu sasa hivi. Aha. Ni gharama ya unga. Na unajua sisi ambao tunakula vusu mabwana. Na gharama ya unga imekuwa ni kizungumkuti. Ndio. Kwa hivyo ninataka kutambua harakati ya kuondoa ushuru. Ndio. Lakini kuwarai wafanyabiashara kwa sababu kwa kawaida yeah, hatua kama hizi huchukuliwa lakini wafanyabiashara wanacheza shere na wananchi. Tunataka kuona manufaa nafu. Aha. Kwa bei ya unga. Aha. Bei ya bidhaa muhimu kwa Mkenya wa kawaida zikishuka mara moja. Ndio ndio. Lakini kama aliyekuwa wakati mmoja waziri wa michezo. Swala limenifurahisha tena zaidi. Naam. Ni kwamba wanapendekeza wakfu maalum ambao utaweza kuendeleza michezo, utamaduni na taaluma zingine. Aha. Ninakumbuka kwamba nilipokuwa waziri wa michezo nilileta sheria iliyofungua arena ndiyo ya betting. Ndio ndio. Sasa wale ambao wamenufaika kutokana na biashara ya betting wachangie swala hili kupitia kwa wakfu. Unaonaje pale ushuru wao unapandishwa kidogo kutoka 15% hadi 50% hivi? Unaonaje swala hilo? Nakwambia enda Uingereza. Eh. Enda Marekani. Ndio. Enda Ujerumani. Naam. Utapata kwamba kampuni kama hizi ulipa ushuru wa juu hata zaidi. Na mimi naweza kuambia hapa Kenya wamepata rutuba katika biashara hii. Aha. Na wanaingiza mabilioni ya fedha. Hata ndiyo, wengine wanaenda Uingereza wana sponsor timu za Premier League. Aha. Ninaamini ya kwamba kuna fedha za kutosha. Aha. Waweze kupata profit lakini vile vile wachangie biashara. Mheshimiwa, sitoacha kuuliza swala moja la msingi. Unaishi katika kingo za Ziwa Victoria. Yes. Kule Kenya tumekuwa na tatizo la maji kwa muda mrefu. Je, rasilimali ambayo imetengewa fedha fulani ambayo itakuwa ni yenye kuimarisha rasilimali ile ya maji, je, unadhani kwa upande wako itasaidia kuimarisha viwango vya maji katika majumbani mwetu? Ni muhimu sana. Uh-huh. Na kuambia ya kwamba hata sisi ambao tunaoishi, mimi ninaishi kwenye kingo za Ziwa Victoria. Ndiyo. Kingoni kabisa. Uh-huh. Lakini takuambia kwamba ingawa tunaishi kando kando ya Ziwa Victoria, swala la maji bado ni tatizo. Uh-huh. Kwa hivyo kuweka fedha zaidi katika sekta ya maji ni muhimu. Lakini vile vile kumbuka sekta ya maji, huduma ya maji ni moja yepo ya huduma ambazo zimegatuliwa. Kwa hivyo kando na kuongeza kiwango cha fedha kwenye sekta hii, ndio, kumbuka eneo za magatuzi pia zimepewa asilimia 39. Ndio ndio. Hiyo ni nyongeza kubwa juu ya kile kiwango cha katiba cha asilimia 15. Ndio ndio. Ninawarai viongozi wa counties wa magatuzi waachane na ufisadi kwa sababu ufisadi umekita mizizi katika kaunti zetu. Asante. Watumie hizi fedha bora. Ndiyo. Kwa njia bora. Ndiyo. Ili huduma kama vile maji na huduma zingine ziweze kuwafikia wananchi. Asante sana mheshimiwa Babu Namwamba. Nimalizie na kusema ya kwamba swala la uchaguzi. Aha. IEBC imetengewa shilingi bilioni 21. Kwa sasa hivi Wakenya wengi wanagependa hakikisho ya kwamba IEBC iko tayari kusimamia uchaguzi wa amani. Aha. Wa haki. Aha. Wa ukweli. Aha. Ambao utapeleka taifa letu mbele. Kwa hivyo ningependa kurai IEBC. Aha. Sasa tulieni. Mm-hmm. Muanze matayarisho. Mm-hmm. Muape wa Kenya imani zaidi. Mm-hmm. Ya kwamba muko tayari to deliver a free and fair election. Asante sana mheshimiwa Ababu Namwamba, mbunge ambaye tumekuwa naye.